Mama beberia woka unaona unaangalia zinapozi imeanza kukuja ndio hii mazio ndio mabia kuingia ndio dakika tano ndio mama nasema basi tucheze tukae hapa tu only one hour kuangalia venye mambo itakuwa hapa saizi haijakuja ngojani saa hii ngojani tu kidogo saa hii na video ni jana mbona wao Enna guys ni mko na mambo mengi yako taa. Hapo mambo yatakuja hapa guys. Unajua sasa ni bonus ile imenyesha. Ngoja ni sasa ianze correct mambo hapa. Eh, itaramka sasa kuja. Inakuja kupiga hapa. Ah, hata kiu mama hayo. Sam.
Ah, tio mamãe. Não, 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 não. É. Adoro vir nessa com a Bia Coris, que eu amo a Laris, que via Maudo. Não é, Jaji? Não, não, não. Não fala não, eu só quero para dar corrigir o raha. Ah, tá com trenda lá, ó, é muito minha trenda, cara, tá com trenda. Ai, amor, eu não sei se eu sou. Abre, né? Porque eu quero ver coroa, né? Não vou ir nada, tá?
I don't want to run around my name.